Gavana Mutsa, mi sina tuma ba Jesu Kristo. Asalimu kutala ba Jesu Kristo. Inese. Ifura kwa kina kusika tena. Kone kari ocho mnile. Patikana pewe. Nungaba ya jima. Nema. Nungi mjo uhawa. Ni hali yu na pewe. Kutila mwuruku itegu. Ili patikisa kujitahirisha. Jefatako chinchango mga. Mimi akamata kama kitika lazi. Itegu kwa chumo chene. Kutahirisha mimi ya kusika. Yona kwa mwuruku itegu jisegu. Ikamshira mu
Nakanyukuti na kutazama. Bitabaye mukimana bibi. Biyafuka kama bibi mungu sisi. Mukovu.
kusema haya kibazo kushinda je sora kugira interpretation bibi naweza tukana tafsiri sababu tukwemerewe yo sababu tukwemerewe bado nyuma somi jambo tukwemerewe madi mimi some uko jambo mimi some kama nimeandika ukinze uko jambo tukwemerewe kama nimeandika mimi ufuge uko jambo Dieu est son propre interprète. Il va l'écrire. Il sera le miracle. Il est le Saïe. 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 Il est le On va au cristal de ce que si quelqu'un se manie pour la sève. Toré, au cumanéus. On a qui se manie la sève. Le beau, le beau, tout vous qui est. Tout est misalé. Au cristal de ce que je vois. Avec un étoile. Et ta femme blanche. Au canazi, toi. T'es la taille. A qu'un sourire à moi. A qu'un guisa. A qu'un gâteau moré. Dis-moi, a qui s'achira. A tu gagnes. A tu libérer. Et tu as. Ni leo ni mu myaka niga ni karibu myaka ngapi abasuririramo atarudani ngada arasema kamezani kuri kubami imana bwana sema turashaka kumenya iki tunapenda kujua wakati ngende mu base wewe muulize mwenyasema maneno haya kabla njeo ndio mimi sema ndiba za mimi na waza na twende na sisi ili shambo iba kwenki neno kama sisi na mimi leo ndio mko anasema na kama na kama natanuta moja kama mchanga tu je kama takatifu kazao hasa kama mkatini kada soa ya timia uko kama kale imeandikwa ukumbuka ikusema Yohana re Yohana kama mchanga akana mnyamulia akana mnyamulia au ni mchawe Yesu akana mnyamulia au anaomba rafiki zao wako sasa amani kakazo Yohana ni Mungu zinaweza haleluya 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 imani yako ijua hiyo kesifa mchanga wao bwana Yesu asifiwe kubwa Jambo inyenda ye nafasi yake kose kondaka kutoka sema kosa tamoja iba ya vivo kama niliona akawa alitumana ya vivo na sema Mungu alisema ninapokuomba kule na ndio kisababisha huko hali announce huko kujulishwa habari za naanza mbele isohozwa gisezera timirifu kwa ahadi kubera kirikurikira nabo yani nafata nevi ni migambi y'Imana mipango ya Mungu Imana yoheza abahanuzi Mungu anatuma manabii yoheza umuhanuzi anatuma manabii na kibaya responsible yapatie kujia mbeki kujenyesha kujulikana abaksa tine yeye mtu abaje mbeki je abaje mbeki ni migambi y'Imana mipango ya Mungu hapo ni mulema yeye mwangalie je sasa wewe atatimia hapo ni mulema mwangalie je Hapo ni mulema, angalie. Sasa olera, alipeleka mimi. Angalie. Wenye atakimbiza. Hapo ni mulema, angalie. Yesaya, Yesaya. Yaani mfumo wa Mungu.
yakudabisha ukochima yasa na kisesele moja responsabilite ye yakudabisha ukokuwa kukuminyesha ile kwa nikujulisha ikihe noloche wakati sasa nafika kwa kukuminyesha ila nikujulisha asia akamenyesha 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 Kujera baka, kujera soko, kujira ya wakati.
Yeah.
Imana na mchezo. Mungu ana mchezo. Imana na mchezo. Mungu ana mchezo. Nikuvuga. Nikusema. Acheche na je. Akata shakia. Akatini ni shoka. Hii haiwezekani. Kani ni shoka. Ina inawezekana. Ngili tokea. Okay. Kwambia sawa. Uzaviona. Utaviona. Aiko nguvu. Lakini naangalia leo. Mungu wawe usoje mkoja. Jogi sinendeka. Hajeze. Wakati ulifika. Yohana kuzaliwa. Amaze kuvuka. Unaweza kuzaliwa. Hajeze. Kwa hiyo Jina kwa bora corona jamaika kusanyika wale wa tribu ni mwana asemwe ndozo tutapatia jina gani atuza lupa tu mulete makartasi kuko ile mungile ngopa kwa hapo ya jina ya Yohana Yohana ndakuzi na kujua zini zina mjaya na jina la Yesu uko unavuka kuzaliwa na jina alikutuma mama au susu kwa utawala wa Roho Mtakatifu donc yaramuz alikuwa mtuwa jarasuko ni Yohana alikuwa kama ni Yohana jarasuko ni mama Yesu sana ni mtoto hadi jarasuko ya ajabu kwa kama huko malaika adifu ya kama ni malaika sema wakati Mungu afuka akasema mlipate hivi leo alikaa Yohana Yohana anadukta kabambi baraka batino akasema pana Mungu jawatu akasema mtu mjamaa yetu tena hapo kama mkara mwenye roho akashuka aruhusu sio akajazwa aiko wakati ni Yohana Isemaliza kajazwa. Oko. Akamaliliwesha mkwa. Shuspiresu. Akatia sauti. Akukati muko. Akama mbile. Wanatia. Aba sachiba hawe. Wabatua. Kati mkoko gawe. Nache koko. Wiyuna nanawe. Hali mbele. Epo. Beli. Ukufuga. Nikusema. Kiyaruka hanozi. Malipa ni nami. Kiyari. Jihe. Kwa ni wakati. Chuko. Ibzambi. Tukwe. Mandiki. Soko. Tatimilika. Jihe. Chuko. Jambi. Tukwe. Soko. Wakati utumilifa maniku. Wa malaika wanateremka. Mimi tu nous avons affaire. Hivi tuko na kazi ya kufanya. Chimazo jikome hicho. Shida kama mimi. Wewe ni yesare sasa. Katika Saudi ume. Ni propaganda. Huko huko sikilizana. Hadi abakozi wa nyoshi. Waongo bafuti mchajili. Walizaliwa igihe cyo kusinzira. Wakati ya kusinzia. Mje cyo kusinzira. Wakati ya kusinzia. Abakozi nyoma. No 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 franga kapata pesa kone wakaku bara njishe kamaliza wafata she wakakamata mimba bara njishe wakamaliza shimwane kwao wakati pembeni hapo watu wao watu wao uno musi sigare kiaso kiriho shida iko nukumenya eskimana yasubira gukora nikujua je Mungu anaweza kutumika tena imani na chakora Mungu angaenda kutumika imani yako ziki Mungu atafanya nini ili akora kichina liware kwa natumika na mimi na mwezi franga hadi Abo wa grace fini. Wale wa grace fini. Basta do tri. Wako na mafundisho. Imani hapa gele prana. Mungu alita prana. Na Frank Kiboni. Na Frank Kope. Kaundi. Kuna mingine. Kaundi. Kuna mingine. Akamu kwa. Abo nye feso kane. Feso suraini. Chumi narime. Kumi na moja. Kwa nanunge mulivo. Apo na tamoja. Nanunge mulivo. Apo na tamoja. Imani hachua mungi. Mungu alimanuwa alikuwa mene. Tuwe seni vina togota. Sisi wote ni kusijeri na togota. Kamifu. Ukisijeri na togota na kuna seni. Hagari njo. Hagari njo. Hii imana. Ama mungu. Jejeo chijesu. Wakati akinafika. Hau ni mikoma. Mungaza na masha fai. Yore na sababu maraika. Yena kama maraika. Maraika. Maria kafujisikwa. Maria. Elisabeta kafujisikwa. Josefa kafujisikwa. Doku wose. Wote. Tera fami. Jama yote. Yohana kazaru maluzi. Yohana kulepia nabi. Yesa kamukaru maluzi. Yesa kulepia nabi. Nina ka agamura. Mabaika lukana. Yesa kulepia agamu. Yisabita kazaru. Kwe liki. Kwe liki. Hali mbaraka. Zumu kawela. Halu mliro waka. Nima nari hali. Umbatuwa mali. Nisosi isha ukoja. Kani hali. Alikuja pa. Yama zaka kuriwa simeo. Kaza kuriwa hana. Nika jenda kumungeri. Nika jenda kumanya genge. Nika jenda kujeno hino. Nako kwajili chaji kihe kwa ni wakati kisuruzwa ya utimilifu kiseza ya ahadi tukagira tu mugihe sisi tuko mu wakati kisuruzwa utimilifu kiseza ya ahadi nuko huko mugenda kwa kusama bibi arasa napasha ya kuyo no nevo hivi sasa aba dive wa dive batejereje zangu wao na ngoja kunyakuliwa nicho istowa rurali dini rya ndo tafsiri ya jina Adventist Adventist soba mlango tafsiri ya abategereje kwenye rokojea ndio wa Bwana nicho kituma kumva mungini ngosa bora ndio zao wanasema kila mara barazimu wanaikubali tereshe kuka koko wana mmoja ndio wa Bwana awatoneji wala ngurumo barazimu anachokuwa mzee wao nakubali
barabyemera befe barabikubana no barabyemera bari eh abatabyemera na bakatolika wala abakubana na bakatolika eh nibo batanezwe cyo kugaruka ku Mwami yo nyango je ujiwa kwa ariko basika iye Sababu naifanya kwa kujia kuzamu kwizera kwa naifanya hivi imani
ikomane ko iri hagati na mwishaka ko katikati ya chakwereka kuri mwishaka ko chakumeneno na chakwereka ku iri chakwereka ni neno la Mungu yeye anakutana nani chakara bibi anakana nani kora na bibi anakana nani kusema hara abantu guko watu wagomba kwizera anapasha kwamini sio imani yenye Mungu anatumia kufanya tufashe Mungu atusaidie murebe uko yateguye mwangalie sentarisha abisiraeli waisraeli guko ali sezerano ligomba uso kwa kuwa kulikuwa hadi ingepasha timini kwa zaendera kose isiweza kuwa inapasha timini kwa zaendera kose kwa zaendera kose isiweza kuwa inajua ni Ninja mukisezera. Nani neno? La hadi kibuleze kie. Yezekie. Arauka ngojero anasema mimi. Wali warabaretse wakashukira kwa Mungu. Mimi niwaachilia na mkatakata. Kwa sababu ni mahali. Wako ni na Yesu. Yesu. Ndio hawa hichoki. Ndio tabiri vile. Arauka lati. Akawambia. Hadi kuzaba Roma. Na tabu ya Roma. Ngao za kuruka Yesu. Yesu anazunguruka. Asema kumfa. Kisikie. Na mbele kosa sukutea kama zimezunguruka Israeli. Kujisende. Mwenye akapashwa Yesu. Umwewe sasa unge ila moja wetu kibia jembe kwe mwende bani jambara soja asawaya shepulime kutatulegu donk yesu alakui yesu alitabia alakira masashkwira akambia watakibia yesu salemi saa sebe yesu salemi tabukwema akambia hauye hakuna kisawe nisikara nije lechepuli nije lechepuli jari shabuji sese lipa ni neno jaro soye kibia uko kama jari vilitabiliwa mulivi uvi wakamkumisama Yerusalemu baise Yerusalemu alikomoa usengero baise yekalo alikomoa ndio baise mabaza alikomoa hapo usimara ya pili ni malichoma ili aba yuda bara wa yuda akakimbia ibisa ndicho bizara vuga ngo ndipo iko nasema jeuwe sabe nzawa kura mu mahanga ya Yesu mimi nitawatosha mataifa yote nzawa kura mahanga ya Yesu nitawatosha mataifa yote bakora ni sehemu juu cha sehemu ya Israeli nina wajeza kwa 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 kw
kandi afite igisirikare ariko kigitangira abarabu baje bose hirya no hino n'amashari imbaraga ariko igitangaza ni mujiza kuba batarashe Isirayeli ahubwo yarabanesheje Isirayeli yashinda yabirukana abafukuza ifatana hamwe barasubiriye kandi arongera yigira imbere kandi muri 63 Yerusalemu barayifata none Trump agira declaration akatangaza igikomeye garagaza ko Yerusalemu noneho yazamuwe akajyanwa muri paradiso akumva ibitavugwa iby'umuntu adakwiriye kuvuga kubw'uwo muntu ndirata ariko kubwanjye sinirata amen keretse kubw'intege nke zanjye kandi nashaka kwirata sinamupfu kuko navuga ukuri amen ariko ndarurereye kugira ngo hatagira untekereza ibiruta ibyo andebana cyangwa ibyo anyumvana kandi kugira ngo ne guterwa kwishyira hejuru kurenza ibikwiriye nuko nahishyuriwe ibikomeye cyane nicyo cyatumye mpabwa igishahwe cyo mu mubiri aricyo ntumwa ya satani yo kumubita ibipfunsi ngo ne kwishyira hejuru kurenza ibikwiriye kuri icyo kintu ningenzi umwami wacu gatatu ngo kimvemo ariko aramakanira atubona ubwanjye buhagije
uko ahinyeje nyezi arihumbaraga sana amen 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 nuko nzanezerwa cyane kwiragihe intege nke zanjye n'imbaraga za Kristo zinze amen icyo gituma ku bwa Kristo nzishimira intege nke zanjye no guhemurwa nzishimira n'imibabaro no kurenganura n'ibyaha kuko mbaye umunyantege nke ariho ndushaho kugira imbaraga mwami mana yacu natwe twahamagaye nyuma y'imyaka hafi 2000 Paul avuye mu nzira mwami abo yabwiraga abo yahamirizaga natwe turimo uno munsi ushimwe kuko ijambo ryawe ridasaza kuko ijambo ryawe ritevoriwa kuko ijambo ryawe ridata akanovera kacyo uburyohe bwacyo ntabwo butakanga shimwa rero ijambo ryawe washyize hagati yacu dore icyo tugusaba utwemerere koko niba ryaraje gutegura umugeni nanjye na mwene data na mushiki wanjye dutegurwe nacyo bidushyire ku mwanya bikore umurimo wacyo birangize icyo ryaje gukora biri kugarukeho ritakosa umurimo bwayo ngwino hagati yacu ibimuka ntushobora kubikorora abanyantege nke ni wowe ushobora kubashyira mu mbaraga zawe impumyi ni wowe ushobora kuzihumura senyeri ndakwinginze uno munsi uzure hagati yacu ufate ijambo ryawe urishyire muri twebwe kugira ngo ritwoze ritwereze by'ukuri ridushyire mu mwanya wacu ngwino rero ube hano muri kino cyumba wegere umwe wese muri twebwe ijambo tumaze gusoma mwami uriho umugisha rigira imbaraga ku bana bawe kuko tubisabye mu izina rya Yesu Kristo amen shaka turafata ku mutwe w'ijambo ubuntu bwanjye buraguhagije neema yangu irakutosheje turafatira umutwe w'ijambo maze igisha neza ibaze ko sinabiye igihe tuzamuraho si byo bintu dufite amaneza rwose kandi ndashaka gukuramo ijambo rito wenda kutoshamo neema ndogo turebe ko twaryubakiraho tubwereke amabwiriza yigenga juba kandi ko umwami yadufasha naryo nakamabona ejo gusayidi ya juya yene ndiho ndatekereza niko nawazina abantu bashobora kujya mu byo hejuru abantu baneza iy'amambo hejuru bagaca cyangwa bagagusha ibyangombwa banapita pembeni y'amambo yari yarasinye abantu bashobora gushaka ibyo hejuru abantu baneza kandi adafite amambo yari yacu bakabura ibyari byabo banakosa amambo yari yakwabo ntabwo ari byiza ntabwo ari byiza ndashaka dufatanye ijambo rito tuzaricamo ibice tutari bitamo ibipande
ganje neema yangu burakuhagisha dushire cyambere tugomba kubaza kumenya n'iki kwanza tunafasha kugira nini ubuntu n'iki neema ni kitu gani n'ikibazo gikombe iyo ni swali kaba ubuntu neema kima ya Mungu gukora bwa ubuntu ganje neema yangu burakuhagisha n'ubuntu kima neema yangu cyo kufanyizia wewe yarangiza kongera koko nyine nasema neema urahagije natosha nyine ndi byose ta mengine ayo patikane nukuvuga nikusema ubuntu bwima neema ya Mungu iyo kwa mukiri kama ukipata iyo wa jiru kama ipata neema nchi ukikoreje kitu kama mimi dore itakukaniyo ona tofauti yao kwa kufanya ilikuwa tangia mbele Kaini Kaini na Abel Abel bafutse mu mujyango walizaliwa mu jamaa abana barakura Toto wakakoma. Kujera ukoba bahinduka abasore. Walikuwa vijana. None wamaze bahinduka abasore. Walikuwa vijana. Bose basenga imana. Imana yase. Imana yata. Mungu Adamu. Nukuvuga. Alidaini yasenga. Alidaini yasenga. Itako no jawa ye. Imisenge leo wakoba. Nukuvuga. Awangu wabili. Watu wawili. Bose wakimbele imana. Bose wakisha kujina. Bose wakimbele imana. Bose wakimbele imana. Nous avons la paix de Dieu. Amen. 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 Amen.
kusema. Abatizwa. Abatizwa kwa Kristo. Na kwa ile imani. Izera. Imani. Na kwa Mungu na atora kwa Bwana. Haipo kitu unaweza lokuta barabara. Na kwa theology. Haipo theology. Na kwa Mungu abatizwa. Kwa nasema. Kuikisha bomba kwa afite theology. Mimi nafundisha na pasha kwa theology. Nafsi ni chizi. Na ni vizuri. Ndivaza yuko. Mimi na wazi. Kuikishwa na wao wasoma na kufundisha. Na wanaume wenyewe wanaonekana wanatakisa huko. Naweza kufanya vizuri. Kuvise na waweza kupatia akili yenye walijifunza. Hao vihurie na mizira hiyo ya Mungu. Mizira ibana za mtoto kuni mesa. Wanakisi. Mshangu kwa watu kila mmoja. Kuko kwize kwa ajili ya imani. Utimishi mzikwe sabio haki. Uona maono kwa patamani kwa Mungu. Nicho kiko kutiza. Kokolewa. Kokangi sema tata nicho kicho. Hiyo ile tu. Uko kwize ile imani. Aravuga unafua mbele. Aravuga ngo par lequel nous avons trouvé aussi accès à la foi. Ali nako kwado haye kubona inzira ngo kwizera. Ngo kwizera imani. Kudu inzira patia njia. Kuri mbele unaona ni nene. Ni mara ya twiji ndira vitu tofauti. Ndachasikia. Nukona na maswini. Nukona na maswini. Umona. Mwenye naona. Sorry, chibu wa ofisi. Mwenye naona mtoto.
umuntu wese witegereza uko uku niko umwami Imana avuga ibiye bwana sema ko ibyo Imana ishaka nuko uwo wese birikira yote ubona mwenye naona nuwele kwa defile mwenye naoneshwa nuhishu mwenye nafunuliwa nukelelewa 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 Kuchi, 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 kuch
kubera ko nasomye neza kurusha ni kwa kwane sema zaidi kushinda ntabwo ari ibyo ariko vi jehova hari ikintu kitwa umuntu nema umuntu bw'imana kandi akubwira kuva mbere mbere yuko mbona la prochaine mbere ya kubona hiyo shida ariko nakiri mesaje ni akama mesaje tokea ujumbe ni mu buryo butangaje ni mwari ya miujiza ni ukuvuga nakishijwe itariki esheshatu ni lokola tarehe sita z'ukwezi kwa kane mwezi wa ine muri 78 mwaka 1998 umunsi nakizwaga siku niliyokolewa kandi yaragiye bwana nifunua kwangu noneho haciye icyumwe ulipita wiki moja tariki cumi n'eshatu tarehe 13 Nari kuri Saint Albert. Ni kwa Saint Albert. Ndi muri Eterna. Ni kwa Eterna. Nari njani aho ngaho kandi nano. Ni kwa nimelala pale. To. Ndi ku gitanda. Ni kwa kwenye kitanda. Sike Biblia ya. Ni kwa na Biblia. Imana. Yanyeretse. Inyereka. Tumutoka kaboro. To. Ikibazo cyanjye. Cyari. Inzira y'iwanyu. Cyari. Napita wapi? Ako kanya imani nyereka Mungu akanyoresha cyo nuru kaburu kujioni so noneho narage ndubwira abo twari kumwe ba Yesu ari kambi aho yatuka pamoja wa friend baracyara aho ngaho ba brigade wa muligani wakali hapa wa ngaho bashwashe bashwashe donc twakoranaga muri kuri inyuma ya magazin tulikuwa tunakusanyikia nyuma ya magazin naraje babwira vision nilikwambia kuna nilipata gisi nilionyeshwa bibabwiye nilimwambia anaambia ati friend akaniambia tu Mungu Mungu atuonesha nuru jaka kaoga ilisha pale ndio kaja kama Mungu ameonesha nuru tukani subscribe tu ni mtu tulikuwa tunapata chaji ya juu kwa wakati wa sasa kama mnaomba Mungu wetu hana chaji sasa kama ukawa kwa shukuru cyaje cyumuje ziko nakatwa musho noneho byafashije kamata muda kujyana gushika muri 2019 fika mpaka mwaka wa 2019 kwezi kwa kane mwezi wa mbili na none na tena itariki 2023 tarehe 13 ndi muri fika nilikuwa fika mimi ni eglise ya ya pate ni kanisa ya pate kote nione na je utere ndio kwa hiyo kusanyikia aha nyuma Nani chemira mje wakati ni kwani keti na nafsi yake agaruki nyuma kwa na keti kule nyuma nagiye kuona nilibona ndio muri kiri mvuga kuti niko nafata mubi hapo kwa muri Kenya kwa maana ya Kenya ndio maana niko na mbili ali kuishe alikuwa kwenye mvuga alikuwa anasema ndio leo ngiye kuona au ni chai ndio kwa na keti au ni chai ndio kwa na keti ngiye kuona mbona mbona kuri sheya ariko mugabari bali kumibano na mama hatuka kipande kutoka kipande cha tui kitegura ya tegura jicha kitakaenda kicha Yesu kikapita kwa Yesu kwa njia ya makicha ya ndio aondi mandeli kwa kujali kutakaenda kwa haraki kizapana nuna chika cha Yesu ya baba kujua watu natangazwa nuko mimi nashangaza na uika gisi hakuna wanyako wanashituka kiwa cha Yesu kapita tuote kianza kishika kapita kwenye kwa na keti jiji tao la ni ndipo kapita kwenye keti ili kuendelea kikadi kwa chini ya mkino chini zile mkaka kika mkino kika kena kiumiza hanu nufa njama ba yeja kika kena umia no no kisa muka zika shituka hanu njia kufa nufa nilipo sikia Mungu akume kwangu kama kulikuwa Mungu anasimama pale pembeni yangu alikuja ngo akaniambia mji France alisema kwa lugha ya France c'est la fin akasema ni message mitimtie ni national yema tibutumwa kama dini kuchonile vile vile shango kisha neno kwa neno no leo hiyo shango ni mazekuza ile neno ni kuja kitera nanga mimi ni shangaza na wale mungu wanyajiwe ilikuwa kama mtu mwenye merowana sikusikie kujia kukuchia kufuka kutuma sikupata kisi na kujela kufahalia halimarengi rangi mkutana mtu parisika hapo tupajane wale tulenda pa kujia halimarengi waka walikuwa na mitazama kama yule ya chavaji wakashangaza kisi mbegeuka sumezi mungu wana nilikuwa nigeuka nitakuwa kama mgonjwa tukeme katika nguvu halima kisha no leo bakamba sanda wakanyugiza nikawachilia kawachilia ikibazo nari mfite je nari mfite nashaka kugera mu rugo niko ambenda fike nyuma ni fiksione niko nari fiksione nashaka kugera gusoma ambenda fanya kuelewa kureba angalia soma muri tafsiri ya ibn ali kuna kumuka kibisa kwa kwa misikuelewa ni maneno gani c'est la fin nara tuvaga muri yeso yubutumwa ariko tero nationale amadini atunuva ah
Ntabwo nashobora kumenya icyo ndimo. Hanyuma. Kisha sasa. Ngeze mu rugo. Ni twe twari imana ya dictionnaire. Ya kamata dictionnaire. Ndayiga denominationnaire. Ni katafutele neno de dictionnaire. Ngaza kore ngo savye di verbe genome. Ase yu natoka. Ngo chisi ni fi donere no. Ase ya yo kupatana dina. No neo. Ni vitu ya kifa. Akima asikuelewa kitu fulani. No neo. Kisha sasa. Njira umuaba. Nikapata usuni. Na washoka kuswali. Jani. Hakuna mwenye niweza. Nani kumalia. Nani sijani. Na mimi si kujua ni neno gani. Aliko. Na kini. Chava. Kisi liendeka. Chari. Chambuwe. Mimi nipa minangakisha. Minangakisha. No no uche. Ukuche ya ke. Mkufuga etati makumi ya nene. Tare makumi na ine. Njana na nakoba. Nikaenda kama jana nakoba. Nakarayensi. Nakarayensi. Na mwini nababish. Na mwini nababish. Tujenda. Tujia kumugawitu wa raisi ya tena. Kaenda kwa mwanamume jina yake si atende. Sekatende. Wewe jaribu kama yako mwanamume. Kwa mara kile message alikuwa kwa ujumbe kule kwa. Ana kusema kwa kabisa kaku. Afuta maproshi. Akakamata. Ana kisha kama ya ficha ndani ya kabati. Hadi ma kisha tutembelea. Tulipo mtembelea. Ndio ndio kisha kama ama tete ya usiku. Mimi nenda tafuta vitu vya usiku. Ya ama tete ya usiku tukoe kwa usiku. Kwa tunatosha kwa sekatende. Osipo lewe weza uisi ya tende. Osipo lewe natumia sekatende. Na hatu kwa tukakure ama tende. Na sisi tunatosha kule. Kuko na ya koresha. Wakani mbara ya tumikisha. Mungu mtuma umuha. Mungu ubiri mbarabara. Hanyuma. Kisha sasa. Nuneo. Tukicha ye. Wakati tuliketi kwa tende. Isi ya tende wale watani na kutugani. Sekatende akaza kutubiri. Ali atugani. Akaza tuongeresha. Uzakumu kila niko jina shaka na mabushi. Kamuliza. Kama tete. Mili kwa napenda makrete. Kule na kuo ya rabjo hiwe. Alikuwa ni furahi. Ijua na miwa. Na maneda alikuwa nasema. Jua jivuwa kuo harimu wa mabushi ni mkabati. Ya kasa ukama. Mkabati mungu nani mabushi. Na arambi na ugo. Akaniambia. Ujibia. Uzitore. Wengi chungu wezi kupanya. Na hile na fungura. Nikafungua kabati. Kabati. Nikafungua kabati. Kwa na matrete mechi. Kwa na matrete mechi. Kuresha. Mimi kwa natoka ni kurezimikisha. Mimi kwa natoka ni kurezimikisha. Nikaanza nchakua zenye lipa napenda. Nziru nda. Nikatitia pembeni, katitia pembeni. Dangije. Nipo maliza. Mbona ama proshi. Nipo na maproshi. Mengi zaidi. Yara nilikuwa hii. Nilikuwa. Ndani ya kwenye. Yara nilikuwa. Nikangalia. Mbona nukutawo. Nikona tumakitabu. Mbona nukutawo. Mbona nukutawo. Nikasema inawezekana tusikita kwa maneno ya Mungu. Jina langu cha kufuata kama kama hata kitabu kama ile kwa juu. Nafashe. Nilipo kama hata kitwa. Nilikana tunaitwa ile roko di Seigneur. Baba Noa mwili wa Kristo roko pa di Seigneur. Kisha na meza hapo ana. No leo akoka kroshi. Ile kroshi. Na ngiye mimi. Kusto. Inaanza kusoma. Muziko mniata ni kusoma. Na kama mtakaza kusoma. Na matangira na mkaja. Na anaanza kusalimu. Akasema habari za kupita. Akasema ali chaya wale zenye akiti mali na mambo mengine. Ali chaya wale. Na wale ni na kurushia. Ifungua tu kitabu hapo. Ndio kusoma. Kusoma. Hapo mkiwa na kusoma nguvu za roho. Ndio hizo na kusoma gadele. Na kusoma ga. Na kusoma. Kuri kesho kwa hicho. Kuruka kwa kuri. Wote pakana yana. Sijana. Hanyuma kisha sasa. Nasomye vuba vuba cyane. Nasoma haraka. Noneho kisha sasa. Ngiye kuvura kwa Ramuza. Ngiye kutakasema. Bati Ernest turashaka gutara. Ernest tunataka kurudi. Sengere tutara. Utambe turudi. Okay. Noneho Ernest agiye arasenga. Anza kuomba. Ararangiza. Kamaliza. Arangije fata kaka kurushi. Kamaliza. Nikakamata kali kwa brushine. Noneho kisha sasa. Ndamwili. Nikamwonesha. Ndamwira. Nikamanisha. Ernest. Ernest. Usora kunyiza kagato. Unaweza kunilazima kakitabu hapa. Hanyuma yarasetse. Yeye alicheka. Araseka chane. Cheka zaidi. Araseka chane. Kacheka zaidi. No no jeo grande. Kisha mimi nikakosa nini? Akaniambia shofe. Kisha kamatika. Bo shofe, mama zangufa kwa. Hanyuma. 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 Akageta o. Aka kitabu. Mimi napenda nilazime. Hakuja ngaseka. Akacheka tena. Akamwambia shofe. Akasema shofe. Ulisha kamati. Wapa shofe. Kuko yali njanja yao. Yali kwani mjanja. Alikuwa anajua maneno kwa ndani. Aramba wesha kamati. Wapa shofe. Mama zikufa. Ngira. Nina kama wesha. Akasema yaka kitabu na ipi.
ngagenda mu muhanda usoma ngagenda barabara ni kuna soma tugenda mu muhanda usoma ngagenda barabara ni kuna soma ndio tugeze mu kibito kikuru aho bita kujya kanyoni bifika kibito kibileta kujya kanyoni sanga asigaye noneho abapaja ta bikaguta nabaki na kandasi tatu naenda mwenye kwa hiyo twish hivi kwa nabuko kuta unyeni kuli mwakarezi na makarezi makarezi ni tawanga zikame sasa mimi narudi kamengi ya katuko rosu suira ilioka narudi kamengi ya nesta jire kuona ya nesta jire kuona akona narudi haraseka akacheta yonga umiza alikuwa narudi mzuri kwenya akuchekesha kukunda wa mchana alikuwa napenda wa hanyuma haraseka sasa akacheta zaidi alakuna shoferi Jesimu vipsha nitu. Mimi sikuwa na ilawe maneno gani. Na mkila friend. Kambia nugu. Na mwenyele ya hali mtuli dutamu. Nuna hapa niko tuvita mtungine. Na hali ni titre wa ufite. Hakuna kichwa ya hine. Haiko hii. Hakataka na karandi. Hine haimaliza. Hali ma. Enesa ambira mbisha kama. Enesa. Hako meza kunga mba. Meza kufakwa. Mkila wana shaka. Mimi napenda hiyo. Kwa mwenye hali. Vita mwenye na pale. No no. Yaraji. Kisa sasa yenda. Aranyole rami. Inuze pia mabrufi. Akanizoea fungo kabambe. Chuku. Akasema kamati. Risha kamati. Wawaze kufatu. Jasino mwajutia. Mimi singwelea na maneno kani. Na neze mkongo. Ikafurai zaidi kwa kumina pata. Nasume mabrufi. Mese mabrufi. Makara enzi. Makara enzi. Tukuma ina watanuka nyegato. Tulikuwa sato na chana kito. Nasuma na mabrufi. Tulikuwa nasuma mabrufi. Na yusuma kanare. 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 Kumamwa na nisho. Mchana na usiku. No neo, nanshe kuona ko. Nikuja kuona baba. Pranama umanguzi. Pranama ni nabi. Mata msuma mabroshire nesho. Nima msuma mabroshire nisho. Za kuona ho, adrese ya bali. Nikuona sasa adrese ya bali. Naise na mkira bali. Kama nikia. Bali ya nyoelezano ni inji. Mwena kwenye sasa nitumia. Karto ina cha. Kini ni kabisa. Karto kabami na cha. Ama mabroshire yose. Ama mabroshire. Yose. Walikuwa mishahadika. Akira mko prisi No neo anyolezi kartoyos. Akantumia kartoka wama. Ndameze wata. Ikafuraiza hindi. So message. Ujumbe. Nukumuka kuyijewa. Na wangu mimi. Na wuka yuko. Eza sema. Imana. Mungu. Yari indizi. Alikuwa na juwa. Kwa wapu ya kira. Akira pasha kuyipo kemini. Ite mnizira. Kataisha ndria. Ima tuyo njani. Kaka kama tuyo njani. Kwa wapu ya kira. Yeye kwe kuyipokea. Na wapu ya kira. Arashima pala kuyipokea. Arashima mkono na kuyipokea. Ikusema. Chadi chapa. Yani kwa ni chapa. Yani kwa ni chongo. Chapa mbaga kuni mjojo. Ingepasha kulipatia chakula hili. Ima nifiti nsira. Mungu uwe kwa na jena. Deva. Angalia. Chadi tuke mifu. Kisi mani kwa nasema. Tulaje mwana jefesu kato. Masumu wa jefesu. Tulaje mwana jefesu. Masumu wa jefesu. Tulafata kiche chakali. Sura ya pili. Tuzagenda buhoro nda kumekora two kwibuka cyane kabiri Efeso sura ya pili turahera ku murongo wa gatanu anzia mstari wa tano uko ukundo rwinshi yadukunze Ubwo twari dupfuye tuzize ibicumuro byacu ubu buri bwo bwacu komeza nuko ituzurana nawe twicaranya nawe ituzurana nawe twicaranya hamwe nawe aho mu ijuru twicaranya nawe mu ijuru mu buryo bw'umwuka turi muri Kristo Yesu amen karindwi kugira ngo mubeheze Mwezaza, izere kani utunzi kuhu nukai. Mwemushe diose, itu jirira. Amen. Amen. Umuna. Nanchi jikonu kuhu. Ene. Kukwizi ya. Amen. Ijafu kuhime, ahogo ni imano ima. Amen. Kujira mko. Ichende. Ijafu ino kumirimo. Kugira ngo hatagira umuntu wirarira kuko turi abo yaremye ituremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu iyi Imana yiteguriye kera kugira ngo tuyigendere amen sase lo salut
Gideon. Nukuga tuje kusuri nyuma gato. Natarudi nyuma kito. Turajya kugakiza. Tuje kukwizera. Tuje kubuntu. Dufata ijambo ryose tujye umwanya wabyo. Turi uburemere bwabyo. Muraza gusanga ibintu bimeze. Tukutana. Mambo ikwi. Hari abavuga ibyagakiza badakishije. Uko wenyine anasema mambo ya wokovu na hawaye kurema. Hari abavuga ibyo kwizera. Kwizera. Hawaamini. Hari abavuga ko bagiye. Uko wenyine anasema wamepata neema. Batarajiriwe. Wamepata neema. Ni ibyago. Mambo ya lazima. Aya magambo uko ari atatu. Mane na kisi ko. Ari inshiramemo. Mane zina ngiye na. Kiza. Wokovu. Baka kwizera. Namano atanda kutoa kuingusi na
Jari ni kabo. Salut.
Shiramutu, Jamia, Apuja, Tuje, Uriohana, Chu,
turebe wa mugabo aje ubwe araje agiye kutubwira icyakubona kiza iyo migambi y'Imana igice cya cumi muve urasoma mu wa cumi na kane cumi na gatanu nijye mwungeri mwiza kandi imbere izanjye isoko nene niye nzi inyama zanjye aravuga ngo
Zibili. Hanyuma undi ni yazi.
mwingine sasa kikundi. Na shaka shehe na wetu zaidi. Mwenye atapenda mibali yote tutampatia. Kuna sasa kajano. Lakini akifika hapa. Ati wiki kuu atasema fresh. Ngoni visa ndi ufunge mimi. Tramukulize. Tutamtosha mimi. Kandi naza sura kwa kandi. Tena hata wewe tena kanyaka. Kuko na yangu asifiwe kwetu ne sisi. Atujue sauti zingine. Haya tumashukuru kwetu. Sisi atusikiza vitu vingine. Napenda sauti ya Bwana. Alipo niwaza. Lakini ukikuta. Nishuruli kabushi jichira. Mimi nakunga mkono. Mabutaka manuka. Mafuti na mangika. Siyami tuko ligatemba. Maandiko zinakirilika. Ndugu. Tuza buka ya chitu chotu wa shaka. Tutasema hino lehiko na itaraji. Imani kumu nchisha manidaka. Hino chotu wa shaka. Hino chotu na itaraji. Tonu mba kukwa vungale. Sika kisi anasema. Arabu gango. Anasema. Ereno konesi. Ere konesi savwa. Ishkiche baralizi. Sauti yake anajua. Mais elles ne suivront point un étranger. Qui l'a fait? On dit nous avons dit qu'il y a. On dit qu'il y a. A vous, vous avez dit qu'il y a. Vous avez dit qu'il y a. Mais, celui-là a dit le tchouminakane. Le tchouminakane. Yohana chumi, umrungwa chumi na kane, tuse kuki chumi na kane, kujira kutoroko tuja kuli chumi na gata, tuwole usumi na mwye sana. Hanyo wa saa ingine tuwalejiye sana. Mije mwje mwizi, ee, kandi meiza anje, iza anje zika amenye. Ee. Mungo data amenya, nanje na mwenye. Ee. Kandi mfira inama zanyo. Kandi jeo, shotone mazi. Nazo zizani vira ndalisikie komeza fred
zizumvijwe byanjye eh kandi zizabumukumbu umwe zigira umwungeri umwe amen elle s'écoute trop mal parce que vira il lui jante basa jumva sacha nikubali toko ali probleme a tener jambo kiba uko shida wewe ni wakubali neno na Mungu hali abandi baje uko wengine anakubali harabo jore kwenye napende harabo bibi uko wengine anasikia uchungu nukuvuka nikusema bila mba kondo se zake na bachiri hao na wenye angali nje umusu na zazi siku atakuja harabuja mzawa sana na wafele anasema nawe nitawaleta nitawaleta ule na mzawa sana mfanyishi nitawaleta nitawaleta na leta nitawaleta na wawo na wawo va watasikia ja sauti yangu sivyo sivili harabuja mnivaza anasema ukikuja ilivonso sude oko watajunga kumwili ndio ni kwa kuzi harabuja mdeleze kutero mavwa il y aura un seul troupeau et un seul berger. Amen. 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 Kunda gacha. Alikuwa anaipenda sana. Sema za wasoma mabroshie mnesi. Wenye wasoma broshie mnajua. Histoire ya mère. Habari ya mama tai. Eh? Mama tai. Eh? Ni uwe atangira kamiki. Yeye alikuwa anaanza kuliai. Akauka ti. Akasema. Mère aigle. Mama tai. Ya tai iji ya te iji. Ilitaga liai. Iji barishira majimbo. Yeye akalitia ndani ya mayai ya kuku. Yale kwa kama kuku. Akimaliza kusema gisi. Ni wa ijana chichi zo. Ule mtoto tai. Chikulira pakati mboko. Katia kuku. Kinge sopi. Kinge sopi. Sopa ti. Mbaya ya mazehebu. Arabu kwa mbariku mbus. Asa lakini siku. Nina ya chere. Mama yake alimita juu. Aka mgariwe. Aka sema tulimoja. Arabu kwa mchachara. Kale sema kile kitoto tai. Chumbise yisu. Kile kia sauti ya mama. Ako kanya. Pale pale. Chisa mbaba. Agakiza ukovu na kabana ya watoto wa Mungu kitambo zabihu kitambirwa kinatolewa aba nabii watoto wa Mungu ili shambo neno giza inakuja na nabii watoto wa Mungu alipo gwara wani wa kila hapo yeye anasema huko wengine wakali hivi safeti kabali msiangaike watakuja hasa watakuja sasa watakuja basi harabashia hivi hivi huko wengine anatia vizuizi nasema huyu tunafundisha mboji imani maana napenda neno la Mungu yushoboka tunapasha fanya iwezekanavyo atahava asiwe kutoka ajezi murambi ya kuva lile akifika murambi anaweza sikia tuli moja anabaki kuni sasa tunatuka murambi tutaanza kutukana murambi tuacha naichukia asiwe kwenda kule ndugu Jesse zaidi kuona na nao mimi sitaenda kuonana na yeye nani lakini bwana yeye anakojero anasema mimi nitawatafuta sabaza na nitawaleta kweli hapo kichumi hapa mstari wa 10 makumi 20 na kani makumi 20 ndio sasa tuanze msuri haja ni kugato makumi na kani fe awayuda baramugo tabaramugo basati uzagiye uzageza he uzagiye ma niba uri Kristo eh twembi ili murungu kiza kama kumokozi ili ni wowe kama ni wewe twembi twambi hapo wana magambo meza tena hawezi pata maneno mazuri zaidi haya Yesu alibaki Yesu akamwambia Yesu arabasubiza ati narababwiye ariko ndimwizeye kandi nimirimo nkora mu izina rya Data na hiyo irama ni mbaba. Eee. Aliko. Makunye laka tanda tu. Aliko ni mizera. Aliko. Ni mizera. Lakini hamuamini. Huko mutara wa mbaba. Huko mutari. Wakua huko. Eee. Na wa
kumuna mazanzu. Amen. Ndiyo na uga kukachiza. Niko na mbebe ya okovu. Agachiza. Okovu. Gata mkanye. Niko tofano ti. Na afiliasyo a ineglizi. Na kukua mshirika wa kanisa fulani. Brande kamatu. Nanteka masikini. Hayo ni huli ye. Kwa ya mtani. Hayo mga mko. Hayo kira wakavo. Na wakore. Ati na buhiri.
You so weak. Baba yako machini. Hadi haya wadi wafu. Pale njima kuku wafu wengine. Watangakia na ya. Wewe kunifate. Ndago alijini. Haiko sehemu. Agachiza. Okofu. Kwizera. Imani. Uunu. Neema. Nivinubi hakumu. Nivitu vinapewa mtu. Ili person. Kila mtu kipeke. Kama kati ngarambe. Anasema ni ngarambe. Chaza kuli ngarambe. Kakuja kwa ngarambe. Kakuja kwa ngarambe. Kakuja kwa ngarambe. Nagia mbele. Nagia mbele. Hago arakumeza. Hapa naendelea. Makumbili na saba. Inama zanje zumbiki janje nanje na zizi kandi ziramu iki nzihabu ubugingo buhoraho kandi ntizizarimbuka na hato jamais kituza kigaruka ikitabiza kutenda ntabwo umuntu yakizwa ngo ejo azawe muntu waokolewe tena kesho tena amuke hakarije haiko vile alafu kango Hina mazanje, nazizi Kwa mkazi chuma Nazi ya bagara, zose Zita zote Zika za kwako kwanda Kukia kane mshuwa Kizera Kina chizwa Kina mkujimbo Kina mkujimbo Ere no pehi Hata Shame Hata kido Kera niza kamo kwa mbo Na hama temo Hata mapeo Ya mbuka Sineza simama Hata kuzima Hata simama Akavuga ati anasema na ntuma za mukura mu mabugo akuna tamboda atakutoa ndani mkono wa amen chisa cha kule juu ya mimi Yohana tuna kale Yohana 12 ni chisa cha vizuri aga kiza tumba kukapuni uko kuna pasha itenda tukomba kugakomera aho pasha kuikamata mungu abatagafite wenye wana nayo tukabazana muri ko unawaleta ndani ya baba wa hanzi ya kichizi. Isipokuwa unyo watutoshe nikite ya ukumu. Hakewa kumaku unyo. Haiko unyo wana. Hakewa kumaku unyo. Haiko unyo. Hakewa kumaku unyo. Haiko unyo apasha nikutesha. Ni mingi. Napasha kuwaleta tanya. Napasha kuwaleta tanya. Napasha kuwaleta tanya juru. Napasha kuwaleta tanya kweli. Napasha kuwaleta tanya mungu. Napasha leta karibia Kristo. Chumi na kari mife. Kumi na mili. Liu kutano nari mwaita mkakati. Chumi na rimwe apari jungu mbabarije Yohana chumi na rimwe Yohana kumina moja Miro mitano na rimwe Makumitano na moja Itano na kaji Makumitano na mili Ijeni biyavu mbiye Ndiyo Ijeni Ndiyofe Ijeni ya nivuze kuke Ahuko kuko ya Ahuko ya nivuze ajivu kishishi Ahuko kuko ya rumutangi mkuru Ndiyo mwaka Yahamu ye yuko Yesu yenda kufi. Yenda kufi ya ugo, ugo, ugo. Na nasio. Aliko, su ugo, ugo, ugo njine. Ahuko mkujirango, awa nabi imana wa ata atani. Awa tera nilize hamu. Diyo! Ika tute, masia, ake di Golgota. Kwa kukira wawa nabi imana. Kwa ata atani. Kwenye alipote. Bara wa nabi imana. Walikuwa ni kondo. Kujira mko. Aba na imana. Batatanye. Abaterani. Hame. Pamoja. Aba shire mzime. Wate mnye pamoja. Aba sani muruko. Walete mnyomba. Aba jisa jemire. Kisha sasa ime kulambu. Aba kati ngaore. Asimame sasa. Satani kwa kondira. Shetani asima ni kuu. Yara kuse kwa binishi. Asima. Mwenye wa ninjia. Binishi ye kuru. Vurufati yo. Mwenye ya kwa msingi. Aba kati Petro. Asima Petro. Uri. Kuru mafatiwa lewe Mzigi Zuma kari intuwa lewe Zuma kari intuwa Katenga nyumba Zashira mwela na mwela Katenga na mtoto wangu Na marembo ikusi Hata milangu ya tezi Na ho ya hako Hati na simama Mwena mweza wa nyewe Hati wa tingizi Chisa cha Vizuri Trasu ya uli Yesai Aludi kwa Yesai Za tuza kumezesho tutaendelesha kesho tuza kumezesho tutaendelea kesho sasa tutaingilie hapo tutakwenda kuanzia tulichisha kufilisi tutaendelea kesho ni
Hakuna njia katika